Hapa kero, okay. Katika kijiji cha Kangoya, kaunti ya Kiambu, kamera za CCTV zilinasa wakati ambapo majambazi wawili waliponyakua mikoba ya wanawake wawili Alhamisi mchana. Na siku kadhaa baadaye, mmoja wa waathirika, Felista Njoki, angali na huzuni si haba huku akisimulia kwa uchungu kilichotendeka. Ni siku ya mtu amenishika mkono kwa kibeti, ananiambia niachilie. Mimi nikafikiri ni mtu anataka kucheza na mimi. Sababu ni mchana, na siku anafikiri ati unaweza ibiwa mchana. Mimi vile nilikataa na kibeti, nikatoroka na kibeti yangu. Kijana nikunitega, alinitega, nikaanguka chini. Sasa akafuruta kibeti na akaenda nayo. Felista alifichua kuwa kilichomtia hofu zaidi ni kuwa wezi hao waliotumia bodaboda kutekeleza uhalifu huo walikuwa na bunduki waliomtishia. Akafiatua risasi moja hapo nyuma kwa duka na ingine karibu na pale mimi nilianguka. Sisi vile tuliimbiwa kila mtu alikuwa na mwizi wake. Mimi niliibiwa na huyo alikuwa na jacket kana reflect. Naye Joyce aliibiwa na mwingine. Lakini wote walikuwa pamoja. Sababu huyo alichukua kibeti ya Joyce, ndio alikuwa anaendesha hiyo duzi. Mwenzake Joyce Njuguna alisimulia kisa hicho, akifichua kuwa baada yake na rafiki yake kutoka kwenye benki, majambazi hao waliwavamia na kutoroka na vibeti vyao. Alafu kutoka kwa banki, hakuna pahali pengine tulisimama, tulisukua tukutuku paka hapa. Kusuka hapa, mimi nikaingia huko kwa duka, kulipa deni nilikuwa naye. Nikisimama kwa duka hivi, ndio nilisikia mtu anakuja na ananipiga hapa. Anatoa hiyo bagi yangu. Kufinduka ipi nikaona ni mtu ya nduzi. Nikakibisana naye. Sasa kukibisana naye, naye ile mwingine tuliata kwa dakika moja. Huyu mwenye kuendesha dusi pikipiki alikuwa anataki mimi. Na huyu mwenye alibebwa alikuwa na buduki ndio aliataki hiyo mwingine. Sasa huyu mwingine wakaelekea na huko na huyu mwingine tukaashwa tuking'ang'ana naye hapa. Lakini sikumsika kwa maana alishukua hiyo bagi na akaanza kukimbia ndio akasaidia yule mwingine. Kulingana nao jumla ya fedha zilizoibwa ni takriban shilingi 600,000. Sasa pesa yangu ilienda. Ile nilikuwa nimetoa kwa banki hiyo siku ilikuwa 1300. Kwa kafeti kare nilikuwa nako kapati yangu ile ilikuwa na vitambulisho na nini nilikuwa na 20,000 na kwa simu kulikuwa na pesa. Kupinduka hivi nikaona nimekimbishwa ndio nitegwe nianguke, nikasikia Joyce anapiga duru, nikasikia akisema imeenda imeenda, wameenda na pesa yangu yote. Niliamuka nilikamshwa nikakaa chini hapo nikaona hata yeye hana kibeti, kibeti yake imeenda naye alikuwa ametoa 150,000 na kwa kibeti yake alikuwa na shilingi 51,000 kwa hivyo yake ilienda ya 201,000 ya simu tulipata kwa simu. Baada ya upelelezi iligunduliwa kuwa majambazi hao waliwafuata wanawake hao kutoka benki hadi eneo la shambulizi. Lakini hiyo watu tukiangalia kwa CCTV walikuwa wanatufuata kutoka kwa mbanga. Sasa wakati tulitoka ndio walituataki. Baada ya kuripoti kisa hicho, mshukiwa mmoja ametiwa mbaroni na polisi wa eneo hilo huku uchunguzi ukiendelea. Felista na Joyce wanaomba uchunguzi ukamilishwe kwa haraka ili wapate haki. Sijui wakilete hii polisi wakati walishukua hiyo kitu, wakileta hiyo kitu kwa karibu wanaweza kuipata hiyo namba yake. Wafanya hiyo upelelezi yao wanafanya. Na vile walisema, bwana Osi Yesi alisema, ndio tuone kama wako na kitu wanajua. Tukio hili la jiri siku kadhaa baada ya serikali kuanzisha usajili upya wa bodaboda, baada ya tetesi za kuwa bodaboda nyingi hutumika kwa kutekeleza uhalifu. Nikiripotia runinga ya Ibru, jina langu ni Ruben Caleb.